viongozi ambao tumekuwa nao wengi miaka hii mitano wa Meru kutoka MCAs ni watu ambao hawasikilizi mambo ya professionals. Tumewaita, wakati tumewaita wanakusanyika, wanakataa kuja kusikia. Kwa hivyo uongozi umekuwa mbaya sana, especially MCAs. Wamekuwa wakienda parano na professionals. Na ni professionals wanaopatiana akili. Tukienda kwa MPs wengi, wale wachache ambao walishikana na sisi, walifanya maendeleo ambayo yanaonekana. Kwa sababu sisi hatupigi siasa. Tunaambia watu, ukipitia njia hii, mutapeleka watu wa Tharaka-Nithi, watu wa Meru County, Kanani.